Mimi kwa jina naitwa Andrew Mwasicho. Mimi ni mwakilishi wa walemavu. Na kikundi hiki kimejumuisha watu wa jamii yote, wa hali zote. Walemavu wakiwemo, wakina mama wakiwemo, wazee, vijana, wote wako hapo. Malengo ni kama vile mshasikia, nataka Mwatate yetu iwe mfano mzuri kwa tauni zingine kwa hali ya usafi na hali ya maisha ya wakaaji wa eneo hili, hasa wale waliohusika wafanye biashara. Nataka wafanye biashara katika mazingira masafi, na wanaoishi pia hapa waishi katika mazingira masafi, kwa vile sote tunajua usafi ndio muhimu zaidi katika maisha ya mwanadamu. Magonjwa mengi sana yanasababishwa na uchafu. Kwa hivyo tukifanya tauni yetu ikiwa safi, at least tutakuwa tumeongezea labda maisha kwa hawa wanaoishi hapa karibu karibu. Changamoto ni nyingi na zote hatuwezi tukazi address kwa wakati mmoja. Tunaendelea tu pole pole. Tunachohitaji ni tunahitaji kusaidiwa, kutiwa moyo, kwa advice ili kuifanya hii kazi iwe ya manufaa kwa watu wengi zaidi. Walemavu sehemu hizi wako na changamoto nyingi sana, nyingi zaidi. Najua kama vilivyo, elimu kwa hawa watu kidogo ni duni. Wale waliopata nafasi ni wachache sana. Wale walioko nyuma ambao hawajapata nafasi ya kwenda mashuleni ni wengi. Na hayo mashule ya walemavu pia ni machache. Ni machache na yako mbali na hao. Alafu pia kwa hao walemavu, kikubwa zaidi wanastahili kuwa na ofisa anayesimamia maslahi yao upande wa serikali hapa Mwatate. Kwa mfano kuna kitu tunaita assessment, educational assessment kwa walemavu. Ni wataalamu wa hiyo kazi wanatoka Taveta ama undani. Hawako hapa Mwatate. Kwa hivyo tunapokuwa na mmoja anataka kufanya hiyo assessment, mpaka tungoje mtu kutoka huko Taveta akuje hapa. Kwa hivyo kama serikali ama viongozi wetu walioko awafadhili wahisani yoyote anayeweza anayehitaji kusaidia walemavu, akisaidia kwa njia hiyo itakuwa ni bora zaidi. Nafikiri pia hii kazi pia kama tunazapewa vifaa tunaweza ifanya kwa njia nzuri. Kama hivi sasa vile tumefanya, tumekuwa hapa kwa muda mrefu sana mpaka tumechoka, tumesikia njaa, lakini bado kazi ni nyingi inastahili kufanywa. Lakini vifaa ndio kidogo vimekuwa duni. Wheelbarrow tu peke yake, kama tungekuwa na tuna hizo containers za kubeba hizo matakataka kwa wingi kwa wakati mmoja, tungefanya kazi nzuri zaidi. Yeah. Okay.